Tukufu wahe kumura kalite mbe ibinga ora mezi tana tsaza ya dunia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hujo jaibia ikeo mahala ni mjonra wa khanyo ntipia. Kanyi na muwanono ranyi rezefa mizahanyo bi idhini lahi lkarimu. Usikuwa leo usikuwa mfumo nti tarehi 10 ya mwezi wa Novembro. Maha ziwizili wa 20 na ndaru. Ranzi dogo safukare ya njeza dakika 22 hunu Faransa. Wakati kao ngandaura umikani special polemik. Sini moshangiriz. Wahe mwanama lasa lasa. Yabo mtekeleza jijimla mwanyanyi kamlas. Osikwa leo hama dinamna rasabi kira mwambiani. Inu polemik. Icho ufana na polemik. Haukaya leo mkaidini do. Shakabla rahare janji ya harme mada. Kabidi nangale kanga mbasa chiriban. Nifunge hauka mkinishiha. Wawiri explosif haruma ye live yinu. Hauka ya Putin. Ngena e detektori. Mkinishiha ya ilashe. Wetinakari timizi wunge yao. Andani luto parle shahada uliho si maisilamu. Ramba shada la ilaha ila Allah wa shada na Muhammad Rasulullah. Eshelezi ya nongozi duka zimkilishi haziri hunde harume la ivuinu. Haukaya wala wanrika o. Wareme. Washangazao wanruka ya haringwa joka utambaza. Yembale yekarihea. Kinyume ya ukaya osu kwa leo. Wangalizi watukufu hamade namna rasabi kise polemika. Sipolemiki haukaya etarehi 21 ya hu mwezi wa Oktobru. Baada ramba Oktobru etarive. Ala lakika kweli Oktobru etarive. Haukaya Oktobru hajasha habali ya nongo zinji. Zaka usababisha kumor aktualite au kamlas. Au lasa lasa. Wanruwao ndi watafautishiwa. Harma habari ya ukaya kwa nabu anafasi.
haina ndongo zao zijoka uzijiri, lazima idunia mafihi wazijue. Kutujua wangalizi watukufu ezajiri humjini mde etareishiru na mleja ya homozi wa Oktober. Gungu, ikao lendi na urewa uhanduza la salasa, minhu mzaza la salasa, wakumori wazishi ya sotipia, enamna eshejunu shakaya, shasababisha hata ila identite ya hemonyasi la salasa, ya kaujundu ulu wa ukae mzuani, wakumori, rejare shelezize, ukazinunga zijanda leo, zinu zandaha lembabi haukaya, wakati rabira, banda mwishi ya rijari kaula wa mji, waroha wananyasi wa homjini mde, minhu wananyasi uparo nasifu, ahea ambeshe ikamba, reza kweli, razandrabo haukazo zandrabo, shai za kweli doka mdunge mwade, wakumoru wa ishia, ema kalma ya kaula wa usiku hiyo, haina ulotarehi ya ishele yao, ujwenda yangalie ezajiri mde, yaone ukaya ezi nuzipangwa au ngazichapangwa. Alimuradi ezajiri mde waka wandu ikao waka uzipanga. Ezajiri mde waka wandu waka handahanya umro. Ezajiri mde waka wandu wabakana na uvulio haju. Tilobo nti na uvulio haju au kaya wakumori watahakiki. Wakati wandu waka uvumbwa mkutari, shangabu wandu wenji waka uvumbwa la salasa. Iyo ikana tafsir ya ukawanda wala wandu wamadishaewa. Na mjue za hao vao, almuradi zorjo mwambiani karna umyesa wala karna unyamiza haukaya ye mkaidindo. Wakomori bandari wasuli yavo, yavodo huja bandari mwanya sila salasa, timbeha haruma eze paza sauti ranzinda iho masiwani, yarone se eza jiri hindi, handisa ele junduo la historic hau la histoire ya mzaza ahe o wakati ya kaujamde, ranzide maha kume na mine yae. Usukwa leo, rija, reshelezize wakumori, rireponde, hau mwanya sila salasa, ya reponde wakumori, ya eleze wakumori, eza jiri hindi, eza tongesa hindi, yeze nongo zila, ziviri hausawa, ziviri haukweli, singa rjoha mbala fitna, hakaya, omji wa mde, huko ufana neze nongo za jiri zila mwanama la salasa. Shwede shatonga ikawe subra ikainji. Ye imani ikainji. Haukaya mengoni mweze hikma ikawe mwezi mngu yori nika. O wakati waloi jundu sika reaji se asho. Haukangar aminio ukaya haina mdu ikawe haundwani muhima. Kajasubiri ya reaji se asho. Ya wakati ya kouja hafumze shihaya yohu hunda majito. Izo ni zajiri homjini mde. Shwede shatonga sisi ratu reaji se. Raturi poste, hawe mwaninyasi ila salasa, ya tuonesa ila suraya ya ukaze nongo zinu, zikanziro, shaka uo nakao wala na nongo watiti, oliho fitna. Shawa komori, rijare sheleze ukaya fitna, ilolende mno, hauka hata harume Kur'ani, yamba ukaya fitna, ilolo ku, rahana itendwa shaura hitwa. Gari aminiyo, uko wadzadzahati, wafanya shetendwa shila. Obahanu walio waelewa ukaya la fitna, la fanyiwa, la wamporte par la colère, wa reagisse par la colère, wetinaka wafikri, watuju o wandu ikao wakahenesele fitna elila. Shamono ezajiri, zadala salasa, hajisumete haruma ezitendwa za kimji, haukaya ekamji, harende rekana ire kayondro, shakabati mruko yena mvu, rahana mji wa kamili. Umunge shwede shatonga, nzadzala salasa, yafanya imani, yahenda, yakautaha, uwananya ili amani parhanie, umunge ngar amini oko watatahatu, waelewa kabla yabala ele fitna ikaudi la jiri. Osikuwa leo karna uka wale, emanyasi la salasa, kujueleza, haule hauraji, ele fitna linla nisa ndahu, uwanru wako dingoni mwele fitna linu, wakautaha ndongo hindi, ewanuanru hindi, manama la salasa mjonikeze dakika za mwando urele tengwe esalamu ni wambia ukaya eze anteni ngizo za horanzi banda watashe sentuire shelezi la eksplosifu manama la salasa ukawadu sarla wa
mwana mala salasa salamu alaikum. Waalaikum salam, mwana nyasi kamlas. Ungalizi watukufu wae kumura aktualite. Rahema na amani na zimwendeleni. Heni mahalika udu mjionrao. Merjuwa ya ukana na simtana leo mfumonti. Na wanduka wa uharumaze mivumzi. Jiheli ya ukana na wanduka wa uharumaze hazi. Na walu harumaze hayasa. Sharitawa. Ritawa usikuwa leo rijemtana ilirujo wana ihori rwari yao ritijo babata ke masihu ritawa rikemtana ya wonga romba mnyezi mgubanyu ke nyimridunga wabaha nga nyi makini mstahamili jeri hadisi mba vida sinanyi ya ukana amadi heli mwananyasi kamulasi zamba wajiri nrongoi kauzi jiri harmwerezo nungu zijiri nungu familial shazijazi tilo harmae rezo ya bo lazima sima personality publiki ya ukanani karna uja utawa au kana ezajiri si uja upara wanrambe wajewa elezo wa kumori ya weza hatu ze hijara nrabu rakweli lazima si uja upara michi tena voila lazima rijerambe paskewe wa kumori tujuruku wajelewa wahunru wandu wa propaje nungo sha abati biwa nungu wala kwajashina wa waeleza hivya leza jirindi sha wa propaje wa kama mapiromani ma, ma, wa patsa zalmeti bahi wa wano mro mro utaula iza jirindi sha kwajashina waja waelezo wa kumori iza jiri si justu waka kapablu wa upata ba za nungu izo mwono kata abilisi haparwa ajihunru mru jiribu ya kaufilme hata abilisi doki ya umelewa ya ukanani lefitra lika hajudo dodo lipati za kiasa utosha cha alhamdulillah amadi heli na mandrana mwambiani wakati rakakumori kabati ujongwa harungwa fu sisi bese nga voya harungwa mnafu manashe wangu manamshe hanambulo wale gauni bese ilwelele fula jokali rungwa cha juma hizo kabati mrongoza kanziro za mwazi jiri. Donko siku leo ritawa rijeri muhimilia ni rimwambie ni banda uandikao watawa wa propagize nongozila kwa jaka makapabu ya ujao mweleze ni zajiri ya wala zima rijeri mweleze na ukanao nroma dishai hawa tulawa toreleze zajiri ya baba la salasa ya wana mwapare wanroma dishai hawa wakurubie waje waishi za na zajiri ya mama la salasa ukanayo wajibu rijeri jeleze isiyo kama abungarta wao yo wajibu rijereleze isiyo kama balangarta tazao ndongo au kanabe sehemu ngoni mwele fitna la kaujiri lokanondo wakaanza wa mbendrabu ili wa mbendrabu hamwe rezo ndo warengeze ndrabu hizo no no sitsi madisha yo reparo si ujarjeleza nana ngaromba mnyezi Mungu ya ukadai na suala juka wandundi toi ya wandu wahuzise ikagwa jakinaya wajojo henda huu wao sur le terrain mde ya bambao wende wauzise juma za jiri kwa juu kundre maelezo juma izo rujo hambavano mwana nyasi kamlasi maraba menji wangalizi watu kufuwae kumura tutualiteri tifuwe male ukaya wakati nguwa ndano kuwa eza jiri mde hindi mwana malasa lasa ni tarehe 21 ya mwezi wa Oktobro ikawo harumerezo wanruwa hisi fukuo la jiri honjini mde ya bambao umada hindi eza jiri hindi mwana mala salase kango joshinda ureleze hauka lewe sabiki ihu elea hauka izodi za honu hanuhuze bandariju hauka ya kamlasi haremwani maluja hatuka manguvanu hauka haremwani maluja ya emwana no. Alalane mwana haja haremwani maluja ya madisha ewa ya mwakari miucharaziwa tirema mpapa wavire maluja ya hezi sandwichi huni hoji harimweze plakuzi. Uremwale duja la hemwa na msho hatu. Tiremwale duja la hemwa na msho hatu na wala wakaudola la webe heze vokali. Usukwa lewe ituru hulalia olivo kanga rituwa kanga siharumambwa na ito nyangu. Lazima haina mdungu jo undale duja. Shaila hao. Usukwa lewe wodolo nibeli fukuwa mana malasalasa. Ewa maraba menji ya bo ngebidi yorjeri releze zerongu haupole. Amfikiriri zani sa kumori. D'accord. Au kana wakatraka komori tsifanya mna historique mtiti.
wahe parkuru ya mamala salasa za barindu ya mwai mzuwani au kanava havese mzuwani shwe jirende haidwa ewa oh, kambo mzuwani shwe haidwa juku usoni mbaudhi ya wanru kambo we mzuwani walawe shwe haidwa donku alafu wanruwa kahamba kambo la salasa mzuwani mamala mzuwani donku tijati uyeleza mbavi katra kakomori ewa nunzuwani unu ujaji ema malasa lasa hakandahu zabari hindi ya mbwe mzuwani e mzuwana hundi ya mdeje donku tseleza mbavi ya mfikiru wanduka wanda wa rilungu washindi waele wa mbavi titi defaso brefo kana parkuru ramadhele na mwambiani ya mahamengo mine kuna ushida wifanya inordota shadu tukana ukome kome wanduwa elewe e maksudi ya hehadisi donku afikiru narafanya mna historiki uwa releza zabari hindi mamala salasa imzuani imzuani ya jihundu mdeza bari kwa fikiru kwa ndo wa redunga ya nishiongyo yao kurujukari wambu mnyezi mungu alifanye komplema de informasyo ranguma siwani sha zenongozi kazinji hanasi wakati uka mshashi abaha tibika rjahundu wakati ra komplete informasyo yyo yodi mana ikawo sikuwa leo ritsa uwa rijeri mweleze ni mbavi imna parku rujumazi la ramambiani rimweleze ni evanwe maksuada heze nongozi nuhindri umwando wa heze nongozi nuhindri uwandro wako dingo ni mwaze nongozi nuhandru dawa embi zono waka utaha nongo hindri gamjo ziona usikuwa leo zodisha tsongeza usikuwa leo rikebanu rijeri mwambiani mbabizi hadisi hizo dokarna ula tawakati dokana ni amadeli ramambiani siku mamala salasa uomruka wende halolo alashdo 14 an hajangazija hajilia unduzahe mrumahe ikawo mrumahe ya kana mwanamshu wahe mzima mnyezi mgu haja hafanye amri yahe kun fayakun harengeshi umbeshahe shaho rengeshi umbeshahe alhamdulillahi amuhansiza mnamwana nande mwanamshu wahe ikawo demzuki wangu poro abdulkarim donku mbabala salasa gajaka na shuwatu tilu kana lole baike gajaka prioritari makati yao shaka na shuwa ya ulola au kanuwa mzaya wakaonrua duhazi waili rakoko rambaye ardi hajazali lwa mna mwana mzazi hafu donc kamaja kashwa tusilukana ya lole ilia hunde mdu ya sitiru wa mzaya sitiru wa mzaya hadani onru duhazi wakanuo ya sitiri ni mwana mwana mshwa donc yabo wandika kwa tuele hadisi inu seke mbabala salasa na mama Abdul Karim wodi mwana mshwa he direct mbaba mzima mdadze mzima ni yoti fili wele mwana mshuwa he direct mbaba mzima mdadze mzima ya jayavira ya mhanti za daika doku heliha lulu mama la salasa ili ya jaya lele mwana wei mwana wei ya mrenge rangu lajdo bena imagine mna mna jeune fille ya de 14 ans ya jaya lele mwana ranzi en e ena ya he doku wanadamu kwa tuelewa ibanu mamala salasa hadhulumu yatima namnaje ile le swali anakaza nusu kanangu shawan raba yatima mdhulumuze mali anamsho baba kana mali ya wakati ya kaufariki ya zianti mama huyo akojalo lo arenga auje jakavzijua hakika njazijua mmejua kanali maarufu ni mruzalo yetu zala hawaz ewa yani mwanadamu ruha rumwa dunia yinu yetu zala hawazi mwanamshu mwananyasi kamlasi. Doku njaka ujua ya ukane mwanamu Abdul Karimu hazalo na mali. Yuntu yuzi jua. Ijoka yu miracle. Ijoka yu de miracle mengu ni mweze miunju za mnyezi mgu. Ya ukane mwanamu hazalo na mapesa. Kaja zalo na mapesa. Amjukana hazalo wange na mbaba. Mungu jomi hanamuwa taba hambabahe. Njaju wa ukane abudu harithishi wa mali ni mbabahe. Ya jukane mali yu ikaba. Sinonro juka wazijua. Nzadze kachaka na mali. Uli mwana mshu mbaba hangu. Hukanati wambaka mbaba hangu na kukwangu wakana mu. Tunku. Ntua na mali ya budu ya zalwa niyo. Ya jukananga mbundu ya kaniyo ya idhulumu. Chalu kana hazalwa. Nyezi mungu harengeshi umesha. Tunku mamala salasa diajare gale daikalinu ya kaulilela.
Nitika hamba ukana ni yeshikumori, wanuraju ka urengasha di hadithi ya mtume. Yamba ukana, elimrika uhalele yatima, amjokada mina embe woni hamade maya nyo maiti. Sika ufikiri kaizo nizu wanuraju ka hamba. Shanjaka ujoka wanuraju ka mjawabe ukana, harenge mali za yatima na malaho ya yatima. Manama la salasa, naam. Kabla rahu janjia ufubwa malaho ya yatima. Naam. Ukabano uwanuwa kau. Propager les fitna lino on est ça au kaya mrege malaho ya yabudu ya kaubijike na mrok mwenzani nzuani mwaretsi ze malaho ya au ya yani malaho mindi au kage biju wa komoro waishia le patisha au kekapablo wa waheleza wandwe malaho ya anu amadeheli na malaho ya mabudu ya kanayo amadeheli na hombia ya ukana mama tasawaha nguho vira nzadzahe na mbabahe wakana muna ani mabudu mgula mdrahemu ya mlaze kwa chema ni katina milki ya mahindu yake chika ngapo mahindu yake yode ya huwa mzaya d'accord yarelewa nao yode ya huwa mzaya na huwa mzaya wao wadu wazaya mbabala salasa ukuporo Muhammad Hassani d'accord yapo mdru ya kaya ya vira iwundo biya kaya ya vira udungu bala mahindu nda kiyama izi ndugu mnobarani na kiyama lize ama lize mwanadamu ya wesha baki shusha umakiesha doa luna muo imi mdugu mwanamshu hangu na jana kama mwanamshu hangu enza na baki ya wesha shando deja shusha hu wenyi haukano wenyi kukwangu na mba yangu wakana muo wakati tata yangu ya afa ishusha hu wenyi wakana muo wakajandoju wakayavo yode mala nambia ukanani mjaju wakabudu hahantizwa mali hozalo hae ito tine shamba ya hangu na kukua hangu walukana mu wakaya garali wanao uode mwanamshwa mbaba hangu mbaba mzima mzaze mzima ya baba ikishika shahe nishahe mwanamshwa hesho shahe ebanu uendo vya lavimu ya kenti voda hoju ito tine mwanamahe Yalona mu. Nzadzana mbabahe walo yao. Nzadzana hena mbabahe walo yao. Ya yeah, merite baki ya bundu. Garili wanao. La shaka banu. Yanunga jaja ya lazionu hafa. Wabakiudu walona mu. Ebanu wanadamu za juwajibi. Yenge bani malahu ya nyaka hurabu. Subhanallah. Kwa tujibi wabu ya hundra wanruwa kentio wana wajawa hundra wana anya wafajamaya isha leo wanruwa enshiyo haama nina usalama. Chazeni ungoizu kazi jajibi ya wanru bahari ya jaka anzi ya mzuwani. Ya jaka anzi ya mzuwani. Zodize nungoza tujibi ya wanru bahari. Seke wanru wajajibi waneshua Muhammad Hassan yafanya ya sulo la mrumo mjini shada lo la mzuwani. C'est juste ça. Akenge halo la mumjini hajenda kenso da honi ho. Voilà. Le da hola hamuzeli ke urwa. Exactement. D'accord. Et yebala halo la mumjini ya ho hajuka obligé jo edel ya baki. Konduzere mumsha. Ya ho kanduze ujoka ukahurwa bu. Akenge bata jo kam. Donc zinu choix familial, zinu choix personnel, ikanga bwandu kwa tujibiwa. Nize choix mbaba ngefa. Pourquoi je ne sais pas. Sha al-muradi lukanani yatima woi wabwa yatima wakana sisi mimi njaparo konsidere mwanama ka yatima je jamais konsidere Abdul Karim ka yatima inga uhanu yatima woi mdru hitimu na nyasi kablasi elezendo yatima woi mdru kao hazalo wakatina mdru mwangalio ewa chiloka wa mzawafu no chilokana wa mzawafu Wanga wanrikao mbaba wa baba au wazazi hao wa wanamu shabu wa yatima mwanajasi kamlas ngoma yatima au kanu wazangu na mu shabu wajafanya ze wajibu za hao antaki para wajalela wanao wajasomesa wanao wajadunza wanao nzia njema za ushukuri wa maulu wanao wajua mabwizi wanao wajua wanrua watovadabu wanao wajua madelenka Iwa ukeirika, ukeirua hafa, ukeirua luna muo, mana jesi kamlasi. Haa, ukeirua hafa nao. Ukeirua hafa nao. Uwanrika wangwa wababa hawa una muo. Wazaza hawa una muo. Wajuha wezi. Wajuha mavwayu. Wajuha madelenka.
wajua mama criminel shwa baba hango na mungo yabungo wana hemaxu ikeiro hafa wafono baba hao kumori kero fana nyi au keiro bongo na muo walwe yabu wa baba wana hemaxu narandije donc mimi njaparo considere mwanama vulkarimu kwenye ye yatima haukana timambia ni haukana hojuha hatu ritojuha sawa mwaja leno do fabiyahe yoparwa Muhammad ya mbabahe ya mzaya kao mungu jomyeshi ya mhenti na mwata hali ino do fabiyahe angute na yoparwa Muhammad ya mwambi ni hojuha Nto Hazik Abdul Karim Muhammad, mwa muter Muhammad. Uledezuki wangu. Atu wangu warijua hoho, wadu fikiri si majimo. Hawkana todu vazi wa sawa. Wangu warijua hoho, tudokana tuluwa mde, wangu warijua uraka usomashi yoni nalikoli wazima. Uhu wajaka ujua kasi tiwanani. Wafiki alitiwananya mbaba mzamdenzi. Ya mwana malasalasa ikatelewa haruma zila welezao. Naam. Ya we mali, ya joka usababishiwa. Ola marhemu mzadzabudu, dilandu huze au? Dilandu huze. D'accord, nane ndile. Na abo, zedi zedi wanro kumomba, ya ukana elandu huze litike uruwabu. Lihunre wanru. O kayansi. Wala kentize. Lihunrembeu. Lihunrembeu itangae. Hiye mbeu ya kautanga za wanru huze, mbeu ya Muhammad Hassani, ikawu ode mwanama direct, timwambiani ode mwanama direct, baba mzima mzabudu ya mtu jwe mbewe ya jwe itrangaze yawe tuti ndiyo garelewa nao mwana nyasika mlasi juku amadeli na wambia minja paro kusidere ka Abdul Karim mwana maya tima au kana akana mzadze akana mbaba ani mzadze mama lasa lasa mbaba mwumjo mbahe gena mbabahe ulona muo tena mbabahe ya mzaya Sham jombahe wa mbabahe. Aukana abudu, njombahe yetu mparambaba. Mbabahe lasa lasa, abudu, Abdul Karim watama yetu mparambaba. Na wode mjombahe. Mwana mshwa mdazahe. Mama lasa lasa, abudu yetu mparamamu. Aukode mbabahe hatu ni mzata hatu. Donc, eba nu yatima mwanzo angaliwa ndo kuhindi. Banda hazalwa. Silukana yangaliwa. Na muamini, ya ukana Abdul Karimu mde kachaporo nda meyamru mbahendu wa hula. Okay. Rangwe maha ya zalwa hata jehunrele waluna maha mengu mine na mwecha kachaporo nda dahoni mwanu. Ato wanduza mbabahe. Kachaporo nda. Wanduza mjo mbabaho. Yode fami. Yode fami. Ani kataba kajenda ani on the or ne fami. Pasiko wandu wanzo kebanu ya yatima. Kachangaliwa ani onda wala ze famille nyau nyau voilà d'accord ani andeor ne famille abudu kajaparo dahimi la mru kajaparo himi la mru abukalanga minanza ya liba mahenrule kajaparo dahimi la mru abukana ntina kabwa kajaparo dahimi la mru abukana ntina collage chaze nongo izo pia zirenge wa en charge 100% ni mbabahe mwadasa na mzadzahe mamala salasa. Ivan weya timaji, dawe ya fanya. Abudu hendeze likuoli ondoka hendu. Zona ukomo, Damien Abdul Karimu, narjaso mashioni ha alifube mde. D'accord. Aliprovuz explike. Damien Abdul Karimu, garjaso mashioni shilashandasha kenti alifube tethe jimu. Garjaso maiho. Ishiyo shatu kawusuma moroni. Yawuma madrasa tilfallahi loba laba chanani. Yafasi no msiro juma wa moroni. Yuhundi wara kawusuma palashiyo. Nabil Abdul Karim. Yawu fasirabu hindi. Haina trasirkana bonuma ya tax. Yawuja hili renge mde. Iribali handa shiyo ni moroni. Andaku wanruwa kawujua wenda mapalashiyo mde. Sisir kawupasha taksi. Rendare soma shiyo ni moroni. Tawona mwone ani yetreti maraka ufanyili wani mbabaha. Shabu umruwa hariwa yatima. Garelewa nao. Dok mtuwe lewa ani ye enini landa hunge nao na humo na nyasika mlasi. Dok ya wapur vudir angro yetreti marasisi raka niyo raka ulelwa ni mamala salasa na mamala salasa.
Ntina rungu mimi nafanyiliwa Abdul Karim atufanyi. Ah, shangawe Faransa, manamala salasa. Kanyi Faransa nyonti pia budunge Komori. Eba la ilati maltretansi ya ukaya nyinyi msomo. Mbese mkini shabudu kajasoma, mimi ntujua. Ewa. Alafu, kanyi Faransa nyonti pia, alafu. Deli laishia, no. Nima habari ya kauroha, harumaye litangazo la hele fukolila. Naam. Alafu mumranti hula mugalere. Okay, mugalere. Alafu anuwa msikini ya omu na mbala sana saudi shina uneleze. Dako. Wajayabu kwezi. Marahaba meji. Yavoka rito uja. Chama deheli wa hamba. Wakatira roha wa madrasa telfalahi moroni. Ijai markazi jai mulu wa vuvuni. Dako. Vule mulu wa uvu wa ramu. Doku riroha moroni rani ritula wa markazi. Doku na mina budu. Rito kawusu wa markazi. Umahala minakaya klasinaka de klasa Abdul Karim ya kaya. Wanama ikawo riso markazi mwazijuwa. Kwa yabu mwajuwa. Kwa yabu mwajuwa zite mwanye. Ikana wanyo wano la salasa tikana tretma de faveur. Abdul Karim hakana tretma ino jina. Nemuwa wata kofikirizi onete de jumo. Ipe vwa temwanye. Banungwa jale tare yongyo yabu gejo soma. Teka. Ika kanzo ihole gejo hola. Eza jirina ikazujo hambwa. Chamru nazasume ya zambe ena mnalabimu. Doko riso mo. Umarkazi hiyo mwananyasi kablasi. Hata mguwa chaliyari chari hundu zebaki. Ewa. Abudu wa hundubaki. Abdul Karim wa hundubaki. Jeheli wa hundubaki. Abdul Karim wa hundubaki ya Shifaransa. Ewa. Jeheli mimi na hundubaki ya Shifaransa. Ndako. Ndako. Zindeze lungwe kao. Besenga zitabisha ubaundhi ya wanru. Nukanani. Wanukwa jaka uvwani. Ya ukana Abdul Karim kujoka uwasulia hundre mbaba. Hundre mzadze ya mlele ya watilo wa ikul privi hata wa hundre daraja wa hundre baki. Zenungu hizo nga zitabisha ubaundhi ya wanru. Haukana wanru wa parie, haukana bala mujoka ujuha muo, mujoka ujuha daba, mujoka ujuha mru tsehinu. Halafu efete haukana lewa budu waja hundu wananya. Waeshi wazima, walelwa, wasomesiwa. Haja sante ila absansi ya mtaye. Haja hundra ila absansi ya ukanani leo haji hundu waeche. Chaja hundu mjomba ahe hajitole ya usoni mwae. Ahundu mzadza ahe ya mgimilia. Ahundu wananya waeshi wazima. Watupa romana. Watupa rojote mwanya ukanani. Hoeshi wala salasa. Ataje hundra leo maamengo minena mweja. Hamana ne mwananya. Hawaparuvura na ne mwananya harungu. Zenungu hizo kastujibi ya wanu. Zenungu hizo kastujibi ya wanu. Hakana yoti le namna zenungu hizo bidizi kae. Ibidikia budu ya maneno wananya. Ibidikia budu wake waeche ya lojilalia ya tike na wanashu ahe ya tike na wanru wa jomgi miliyari mwazo chemazahe bau wa mzuwani izo kazi jawa lathimu izo tinongo za lathimu mzuwani ya zifanya mzuwani uomru uo menza tabiambi mzuwani uomru kawa oti henu izo tiswifa za lingala na mzuwani ukanale o ya himiliye mwana ya mlele hata ya hundrebaki ya jeke ya kewa maana. Et le raison qu'a se dérangé au certain. Pourquoi, je ne sais pas. D'accord. Pourquoi, je ne sais pas. Donc, zinde zeno kwa sajiriba anu mananya si kamlasi. C'est que, ouandu, mwanzo wa tinze tumbo nanye. Mwanzo ikeba anu Abdul Karim yeti mwanama. Na manu mzadzahe, wale mwana mshomba bahangu, memper, memmer. Ya wabudu, kujoka ukana mwananya, loto tidami. Ngarelewa nao? Shango hundu wanru wa subutuwa mbaba anu mamala salasa wewa peu. Ewa peu hafanya. Subhanallah, subhanallah. Ewa hafanya. Mishaw fitna. Ewa rende. Ewa budu hamrende. Abudu ya jamparisa mwaha mezi shenda. Ya mwangali hata lolona mamengo minena mwencha. Ya mtashioni, ya msuporte, ya mlela. Ya mbulianza ya mbulianza ya jadza ya zayanawana ya tanganya nae warede hawananya. Waenshi wa tambazale da hole na hola tangaya. Wangu waenshi wa amani na usalama. Ibanu za jiri hindi. Ezi tahon hindi. Ene bayalobanu hindi. Ibanu wa mzuwani wa rende. Ibanu lasalasa de mzuwani waeche ulomde ya bambao. Ya zalani mbaba mzuwani mzadze. Mbaba mgazija, mzadze mzwani, na muamini ukanga siwenji. Ele bahala sujira mwala sala sala yipiza bahala. Na mzadzahe, ewa rende. Donku, mtuwe lewa mwananyasi kamlasi. Aukananga muamini wakana Abdul Karim kati mtini mwandu mleba mbao. Kati mtini mwandu mleba mbao. Abdul Karim kajaparo meya na mundu.
Abdul Karim yomyeshe maisha yae ya namna Mwenyezi Mungu amjaimia ahanaze parukuru zake kuzamba yabo ya karatsi ya Faransa voilà yomitsine wa mwandu wala bitsine wa musula haja misine wa mwandu wala misine wa musula haja Faransa au kana e kamro ufanye baka unru mufanye inscription izo ndizo rafanya jo wenji wafanya wacha mwani bebe hati ya wana haja ama deli na hambia wanashe wangu bao wasomo wahunruze baki wafanya za inscription ti wafanya za inscription waja enu shua ya kabuduka chakane shua au kaya ngangunu Abdul Karimu wa mjuhambia hafanye baki d'accord si mwambia babu ungebidio uje hanambia bumota ntina uja Faransa ntina uja Faransa d'accord waka mtuanza Faransa Saba kutuanza Faransa, ama ntuanza Faransa. Jawenji, jawenji. Jawenji, watuanza Faransa. Natawasoma kuna ndaza hawa. Voila. Ujawenji, ama ntuanza Faransa. Kwa msomo, tifanya lisansi ya langu Arabu, ntuanza niji Faransa muta. Kwa mbakiba, nulibakibo jado juu. Basaji mruha pia, yifoni bakibo jado juu na nina. Ni bakile da. Mashallah. Mtuta hamanane jai, wawoti na ubaki, sina uja zangu. Nga mwishiao ni wanru wakanza mjuwe za danini. Uka Yoshua ya bwana Yoshua ya ukaye katuta katuta ya jifarata uka umru alimu wa wafani za kiarabu wafani wa, wa usulu dini haka uona kambe seja Faransa ni mtaho mjue jopotea jopotea jawenja uka hunu kweli nga so mtangani ata jamaa ba jamaa na umru wa hamsa solati na rendele wadaka duki Yoshua yae lazima ni respect Yoshuazu kiwangu ya huyambaka tuta hayanga mjoku mfursa je hata uwa riabaki ya kedu mjomba moda honi ya kedu mbinga ibaki hoda honi timambabu nga mjo ustehi shwa ya wakana mimi mwengoni mweze nunguza mwanama mi ustehi haina shwa ye ya yanzao mi ustehi wakwende zuki wangu kabla hatu anikaza doza ya hui mwangu wangu zuki wangu doku mi ustehi shwa ya anabaka tuanza ya jifaranta ni wanuikau nga mwambao oh mama la sala sawa na hebo Faransa pia bada Abdulga Abdul Karimu hamba katuta hayaje Faransa katuhanza yaje Faransa nane kadu anzaje baiki hanambia baiki ya baba haidi ya mikapabli ya umrengaje Faransa baiki ya baba haidi sha hamba katuhanza lazima nisteheshu eshu wazu kiwa marahaba menjii mwanama la sala saka isa kubiri haule hauraji yeshu ya sunya kau ujiri haruma ula maensha ne shatongesa yele fukuo ukahainu arogu ya hele jando ikawongo aidi banu ukaya le jando yulo uo mbaba haho ne mwana mshuahe mzima waka wazalwa hafariki ya mbaba waka ujihunda ukaya haka na mzazahe na mbaba he wakaya wo haka ujihunda ukaya engehe ndiha lula mwana msheho mjini nijuka lazima ya renti mzazahe na mbaba he wanrodu hazi yendo udaho ni hae mrumisha hae ya dobi raona mbabae mbabao waono kaya ya aula na rohe ndo masiwani ukaya umasiwani malgre uka wanungu aremao wanzuani wa uanrikao wa ujua utui zila amri za hao wanroma hao shede shatonga mamala salasa ikawo muisha vanu tuka uo mru ya zaloma huu sha umra zalwa haruma isiwa mengoni mwesiwa za komori ya rengwa katorza ya aja ya kausitiri mbaba wa wandu na mzazi wa wandu obonge izo ni sababu daila manyakuli walio ngabo wandu ikao kwa tujibiwa ya ukaya mzazala salasa ya nshi yabo eba mzajiria la hakika ya heshe jundu saramde ya ukashila jundu mandu watu aminu kaae gungu la mji si jamdori tini na pedagoji na zinji eba wala wandu watu watumpewa hawa la wanduwa kana izi kosyansi ya ukaya ngwarao. Ego jushinda ureleze esha tonga umdafana ula wajiri mwanama la salasa. Oui, jushinda ni jeleze mwana nyesi kamlasi. Mm. Ukana tihombia ya ukana vanu ngabonruwe njika kwa chaka ulinda. Ya ukana budu mujo wa sulidara jaila. D'accord. Wachaka ulinda ukana budu mujo wa sulidara jaya ya ulola ya kemrumzima. Jao jao Joana hao au jima bani hao wajua watoka jiwa kabuda toka mjufuo toka wili voilà omi jini hopia exactement shabano akaukoza na zila njema za kana kavatsi wala tondwa kana irumbi kavatsi maelezo shila irumbi shandabo ewa no sikiri wadalo
au kanaya kana irumbi la Abdul Karim yoporo mama la salasa bawo dia mringa rangu 9 mois ya mlela hata leo ana 40 ans ya kana irumbi na yoporo mama da sani maana wode mjomba ahe ya mringa baada mtata ya fariki ya mlela hata je unde leo wodi wando nza irumbi naye sidela mna ni namna hiyo ni namna wa kana irumbi na wewe wala salasa bawo dia enshi mwananya rangu 30 waishi hata je unde leo ya mjua utabu, ya mjua uheri, ya mjua njema. Shati wambia ya originia zeno gozinu, nga wanrika uo wanrawa parie sur le shek ya Abdul Karim. D'accord. Izo nizazaju kazi wajibia, ya ukanawadu amba hachola, maa maskini, wadonka robwe, maskini, ajuha muo. Alafuwa wajawa ishaka hahundrani njema, za ukanale uo wananya, wala wamwa wanzuani. Waja mwazike walende mwana nyazema wa mrende mrumzima na jemabani hao nga wangu watu digere si e situasyo yu mwana nyazika mnazi watu digere ha weyabudu nendo fanyi yake mrumzima na minga mivano ha wanu wandu wana nyadu wandu wa mwibilie wa mshagire za jemazimu au kamkai honyonzi au karkai honyonzi watu huja wao kwa jashida wa hunda wanzuri ngamina mwanamshu wangu mzima ya tuja chagaja jojwa hoja hukana liyo problem de fami rumahe ya unruwazi nyumeni inruwa jina juku kaja kana konje kaoblige ya kensi ya gardo wa ngamina ni mwanashe wangu mtiti kupora Trudeau Justin Trudeau wonge Canada donku hareprene hazi nyumeni bahe kaja jojwa hoja hukana kaja kana konje. Donc ça sinon on doit type wa mobiliser jeri himilie mwana nyasi zuki watu au kana kavati nongozojo ufajishi hao da hodi kwa zinazuki watu ya lazima zuki watu limtendeze ya kumarengwe ni jwa lumarengwe donc zinde zinongoza tu wa le fitna la kaunjalila ye origine ni yo mwana nyasi kamlas ngamjohambia ndongonzima huku kamle la sinawe e ushia ukana Abdul Karim atswaze nguo hendo mazamoni hendi halala mwele kaburi ya kujazishia atizishia yode amini ukende yako jusele fukuo uzishia hao atizishia kaburu achu amuwa masikine atswaze nguo hakaenda mbio hendi halala kaburi kaende mba plasi nzima ya mzata ya mbakila hendi halala harumwele kaburi la mzata kujuri la plasi fumuru wala hendi halala harumwele kaburi la mzata nane kango skadro mazamoni wishaka skadro ndo wakaedawa mrengo mazamoni tishia hizo kweli zenongo hizo kweli ya uzo nrabuti wanruamde walo ya wana ato jibu miti na ujibu wanruamde na ujibu wanruamde walo ya wana mru ya ishia mbapati na mjibu mundre nsi babani mimi ina maa na mjibu nyu wandu wa mdu kudwe habo na muishie eze nongozo msishie eze nongozo ajuhamuo atuweze nguo hakangabu wandu wa kauta ushaidi kare mfafiri mine na mzigara eze nongozo za mbishia au kazijamzishia nga mjazishia yezo kweli hauzo ndabo eze nongozo zo kweli mime mba nongozo utuwa ushaidi hata wala wandu wa kauzisha inshi wala wandu wa zisha inshi warejei wambakana bala ridiwa ridiro hawa ziridiro wakati la ndrabu abudu akazim d'accord yabu ilo fitna la kaupati wa manama la salasa uwandu waka uwandi saze hadisi hizo wani wakensi watu wano izo tirongoza lo bingu ni usiha shabani la salasa rare janjia abu haruma ilo tena mbanda hizo shabani hari u wakama rabu hando kupasa zile yabutami narichibu zilu ranzi yengu fikiri mwana nyasi kablasi uwanrika uwakansi uwanrumaduhazi wasumuti wamba ukana riona Abdul Karimu hatuwaze nguo hakaedahe mbiyo aparisoma zamoni halala harumwa kaburi ine mablasi yangu ya bachile pridele kaburi linu eskadrono waka umtuwa yavo uwanru wakansi wakambaze nungo hizo alhakika Mungu zenungo waka utaha harumwa ya nisinuidi ani emaksudi waka ukansi watunge nrabu hama nizo itongeze wa mobilize mji wa kamili yeni ya pariso hula isha arabu na choze mbole yakima lamnamana juwa muu lamnamana hino kaburi na mzatahe wii
Ani? Ya Allah. Endo kuhamadi zo wanruwa kansi hakika Mungu wanruwa kuhazi. Ani? Tuluwaka wishia. Chadu wakanti wapangale fitna ilu. Waka unjamalaho ni nupara wanruno amba ukanana mje baburu hange hawazi ngo mazamoni. Na balabdul karigu tilalada bina evo tasi. Tilalada bina evo tasi. Tijuha. Rilauliana. Ulalada unaye haumlala nyumba nzima. Ewa. Okango chuo waduga tubaba si wadua liwati. Ewa. No. Kutuba fasiri ziluaji. Rilala nyumba nzima. Ewa. Elimbra lalale fukola. Dako. Elimbra lalale fukola. Rijuha bo chasi. Ama ukana bomze ya boje ya mosa afaka bodu hazini. Simwanda ukana wama mju urenga moro ni jende ratahe. Evalizi. Ya mba ba. Managa evalizi ya tuja. Sababu vermidinga mjo virani urenga. Mba oke. Harenge taksinza he hazini. Shaka wanru wasubuti wakanzi. Wamono harenge hawazi. Watungu senario. Harenda lalaru makaburi. Ngosikaduru hafungwa, wawangu walowangu maduhazi wakanaankili, wasubuti waka mjamalako nino paramazazi, wakana avwa, na mjema Abdul Karimu wajuhamu. E hakika, wawangu wika wawanzi Abdul Karimu, wawangu wika wachusubuti wakati, watumu nrabo. Kamati mbrojo subutaba hamonoranzi, nyajamba hamono hawazi, mana hakazi ni, akawula finansi. Mwananyasi kamlasi mufikiru wangu wa waka utahandogo hindi. Mane mamenyandogo. Waka utahandogo hindi. Mamenyandogo wationeze nje mazabu nizendelea. Wangu wa waka utahandogo hindi. Izabari hindi wa hamba Abdul Karimu wajuhamu. Iliwamporte. Ya mungu jaka wa aminika hizo nizendogo za koro honi hao. Waka uzi hutajia zijiri. Rangwe maha zicho ujiri. Waka uzi ombea ya ukanabdu Abdul Karimu na juhemu. Izabari hindi watu famba Abdul Karimu ngeyegeyege hatembea. Chawatu wabaju wa muu, hendo kaburi. Hawa Abdul Karimu gulilo. Hawa Abdul Karimu gena huzi, nisha otu subutu wabia Abdul Karimu waju wa muu, hatuwa zenguo hendo mazamoni. Seku ize wanru wao, izone zendu wa waka uziwa baragu Abdul Karimu ya zalwa, ya juhe muu. Halafuwe lewe ya wye, heri ya mujwe hajanzu ya lole, hea adaya fanye mashuhuli, kwa tuwa supporte zeno kwa isu. Donc vous êtes ennemis de la ziroha, wajihunu watongo babu hawo, watina kanata wa babu siwa, wajihunu watongo vitoa, zilade za kumorohoni rangu hale, zaka wajene, nezi mgu wazo hato kauzi itoa, Abdul Karimu wajuhamu. Ani, ya voyo se deja vide, ani, ya voyo se deja vide, parce que kabjoka yuzo nizo za kumobili zo za hatu, Eni andare moda wana mbariba na muda juha muo. Ani njala yu mwalala. Ani hundu wadadze wala wajuha. Wamporte ha. Watina ukana wajua za jiri hindi. Chani kabati mbura juha amini. Ya ukana mbru mduhazi mweza akili mbru mzati. Mujuha subuta lunja mala wana mbena mjuhe ba. Abdul Karimu wajuha mongo mazamoni ya tuwaze nguo. Bariba nkatuta haloziwa. Na wanru wanza wa umenye shuli ya Wanza wa mloze Watinzaze biye wajitayari shadua fanya shuli ya mwananya wanru wanzo meki Charibala mwanabala salasaribala mfanya katiba Na urengai arubi msujuenu arubi nda charibu fanya atestama Voila Kawa ingo mloze sepa par amur Exactoma Zila jitena Wakati zila za roha Wanru wa vide ya ukana bomo wala finalima zila ndrabo Mbuduke hazini kati wa zamoni Ewa wakupanga seria saya Wapangwa seria saya tena Ewa wala katumlo za baki Ye seria saya ya pangwa hindi Wala la salasa hende haziyaze marabo Ewa Oh Mujeshe hizo? Tizishe. Ya ukalala salasa hindi hafunzeziri? Harufunzeziri, hata upuwa mapolisi tena. Tipuwa mapolisi hindi waziye marabu ya tifanishe. Mujeshe mjeshe. Tizishe. Eze nungwezo zo kwenye uzo nilapu? Allahu ya. Yabu mdajuzi hakikisha ka hani wanofuaye tifunzuziri. Memata wana zishi ya tiupara wa babi minga voda honi. Wala. Tikaoda honi, watungwa senario ya vili ya ukalala salasa hindi hafunzeziri za eze ngoma. Hamba kama na ujiri ngoma, kama na ufanyisha shuli Abdul Karimu. Wala salasa po mapolisi wende waziye ngoma si pare mapolisi wazi samba Allahu yala mungarjao na tu wangu wawo mbe wajewa wala yengo fikirondu wakanti wambaze nrabo hizo waka utama kusudu hindi waka utama la salasa ya ulawa la salasa
ya tolwa mji lasa lasa ya rendwa tihindu hanrungu zandrabu za tukana hata mpanga ehe uwandu wakambaze nungwezi waka utama kusudi hindi waka utama mashuhuli ya budu waudu wa kwanza Abdul Karim waudu wa kusikini ya yatima nguono zandrabu haya senario ya raru ya tolwa senario ya raru ya tolwa hindi naono bala bala wala kwa jajamure wajama mfanya shuhuli kujua damumbi bala damumbi bala wabala katiba mzuwani unusha mzuwani unusha mzuwani simambiani mbisi njika mji mzuwani bala wabala katiba jambi Abdul Karim ya mkana sinyevanu amdi ufanyisha shuhuli cha sinyevanu bambjo rengale dao bala wabala katiba jambi sinyisa Abdul Karim wazo kujimzuani subhanallah anga mwanawe plan ya raru ya fanyishiwa ani miti mungu wa ufanyie mwanama mrongo njema shabalanga mjoni mhuze alafu watu kotelewa ya ukana mimi la salasa nzufu kwa mdundo china mimi la salasa gamina malaho ya hangu na hula heze maliza hangu njalumde ngarelewa nao ya unjarithi na mbaba hangu na mzita hangu sihulu gao mde wanruwalo mde kwa juju ashaba nwari nganya mapesa edumani ya nganya mapesa adumovura wanda kusujua tanga kabati mdu ya zalwani mapesa mwana nyasika mna kabati mdu ya zalwani mapesa ewa naa mimi kagamina ndongonjoka ujifahari mwana nyasika mna siti mapesa banja paru zalwani jeli Abdul Karim gaja zalwani e kagamina ndongonjoka ujifahari mwana nyasika mna samdu ujifahari ni malezi na niki wanwani za shambu amjujifari nomsomo na somesiwa nwaniza chati mapesa ikaka mina nongoza ujifari amjujifari ne malezi na niki wanwaniza nomsomo na nisomesiwa nwaniza mapesa ya onu mchidatu paru ujifari hayo au kakabati mda paru za na mapesa wakati senario yane senario yane banda wachuda honi senario yane jekchungwa Ariba lasala sambasi watiti. Hababa no mji ununyi watiti kamjumpulani ama pesa. Ali. Na mfikirie ukanati yeshi da mina wandu wenji. Akeka. Mi uyeshi da mina wandu wenji. Akeka. Ani kaka mndu kujoka mndu proshe bese kujondre proshe na verite. Ukana mimi fasa la verite bisi do fanya bisi do babati. Shamiti mje wiri wala miti mtu wadaba. Mtu amini kaya umakalima roho hanywanyi hangu. Shaizo za mishi ya ukanarita mbao mjini wa titi nga mjukulo mji. Ama pesa. Haizo mtrabo pia. Zila pia namna ya umonte mayonezi. Ya umonte eni. Pourquoi je ne sais pas. Garelewa nao. Nama la salasa mpuyazi la kikara nikiwa. Sazisa. Karchoka na inuti ispari. Lablalao nono. Ilo yangu. Haukayahu shidi hubiria haule hauraji. Ya husu ile fitna la tilo hata la kusababisha zenogozila ya buwa kumori wakaudu ngangu wajuju wa uo na kaya yekweli wazatatu wa mjini mde wa kaujihunda harme wajibu ya ufanyandungu wa madazila wakana haki ya kwachakana haki haukali la fitna la patiwa utuamba kana mana yatima suila rendwa yatima hajuha muo hatu heze nguo yode mana kau wa kumori mredu ngao rita uwa wanru wafanyize subra ili wanru wazime ile fitna la kayao mjini mde ranza ukari kaelewa ukahaina mru wanzo mjiwa hae ekata mro wakati ikao kejabidi ya temro shayo uzima ukabane manapu mpie ukabu wa unumru watilwa wanru wazime ukahaina mru ya jumarilu wa rukuni ambu mwanamshu hae atuashono onde ni mru ni mru fulani baseng aminu kaya yeparise mru hajomta shononde kabla ya ujua kabla mwanamshwa ya ulawa au gaja ulawa hizo ni zajiri omjini mbe babao shajuma hizo ngabo wandu ikao wapange ile fitna ama deli rambiwa mazishia banu shanga wandu ikao wamporte wa hala fitna wajashinda wafanya hazi reflection sha wala wandu ikao wakao tele fitna wakao wakaidi wapuse wasilia hata zenongozi jire namna ila sha Hamadi namna wakumori mazidunga ya baba Samuele wa shamu nama la salasa juma hizo. Iwa nwandu indri. Hawka uvumbu waka yehuishia kabuda juma tabati ishia hizo kweli. Yehuishia kama tumenye ziri.
tabatishia. Yehuisha kamwe nga mina malamja ulo mji tabatishia. Ibanu wa mandu hindi. Uwano nungo wana makuswada hindi. Hakua mbakana makuswada hao. Wakanza besea budua toju wa mwaka ilo dilikalima wadivuriza. Walivuriza wewe. Yejuma hizo. Gufikiri nungo hindi. Uwano nungo hindi ngojo shinda urami. Ani habati mbia mwana nyasi kamlasi wanu. Si wanruwa hule. Ewa. Sha ubanzi ya huwa nduhuzi. Tia kazi ronole. Udebanzi ya huwa nduhuzi. Doka anisa ze nunguzi. Amjuja garjo mtini ya nivokali vanu mwishi. Makalima ya kauroha. Ewa. Haa. Abu vokali. Namjuti ya. Namjo kasi karno wa manungu bahi. Shasi uzamba vik pruv. Garjo uti ya ma. Karna uti ya pia. Garjo uti ya mbavi mramuwe. Namna mpira wakaupangwa ni wandu le mpira upangwa Faransa vanu ewa uvurizi wa bandu ya wandu Komori wandu wa wakau piha le jungu jungu lila no ili wandu wa danganye ni mashuhuli Abdul Karim ya tifanyishie kane maksudi ni yoba ya tifanyishie basi lalele fitra la kautulua vana ya tifanyi majilisi ya kamru mzima. Abdul Karim atifanya majilisi ya kamru mzima ba. Ba. Lasa lasa no wananya. Wa uwa nzuwani wa jastahi kiwafanyeze nungwezu. Luti nunguza wajisi. Ayu, lali mana waishia wakana tisiba la kontra na msinyise. Mananya si kamlasi. Wajoni jibusu alaba. Ewa. Wasangu nuziso. Amu ujiso. Ashadu Allah ilahi. Ewa mananya si kamlasi. Kujapashi ya bie. Watinza bie. Wena wafanya zuki wa mashuhuli. Sisifanya. Kentor. Sizifanya. Mujoni swami izuki wangu Kentor. Bange jabili mbubwa. Sizifanya le mwa de mars. Voila. Ujatinza biye wende wafanya zuki waho. Mashuhuli. Wakomori wajibi wa waona elamna wako ufanya heada. Sizifanya. E Kentori wala mbaba mzima mzate mzima lewena. Mzate mzima. We mzate mzima bahi ya. E wakatoka hende kontra hini wafanya Kentor. Njakana takotra. Ashe. Rambi. Njakana takotra. Rambi ye. Njakana takotra. No. Nambi ye le daho wa sinisa kontra. Njakana tamba kontra. Wuna mjua kana mitiwa mwadu nazifanya. Wala mitiwa mwiso. Haukangarijua uka yula mshitama wa hatu. Naam. Si ujua uzifanya hakanunu. No. Zaki miila. Nambi ye. Yaka wezu kiwangu. Nambi ye le daho Kentor ya kanilo wa msinisa kontra. Katina hata mbada hubu mana mange njendo msinisa makontra. Sambi wa sika uzifanya haukai. Sambi wa kange. Haa gena. Sukwe ni gena mbabi ya wawwa. Shaizo. Gizo tiza hangu. Wakaya. Bane kimila nati. Bao. Haina mgu ya ufanyili ya zuki wahe. Bao. Ili mgu wajua ujirema ifuba maulu. Mashallah. Shaka wajaka ta kontra. Itoka yonzi. La fitna. Eze nungo wewe udobdo vzifanya, mtudo udobdo vzifanya hini? Kabati. Zabari hindi kamlasi, ya dobdo wende ya tukuze mzuki wahe. Ya mfanye ze shuhuli. La salasa ato mdo inafanya zuki wahe ya mfanye shuhuli. Kukuru wadzua kablo fagada. Akana si wadzua ni shirobo mzi wa moro. Shirobo mzi wa roho. Shirobo mzi wa roho. Ani zoti nongo mimi za njisa. Zoti nongo za jisa wanasho hangu. Wede wafanya zuki wahe ze nongo ze njema. Wanruwa fura. Na lele mara. Zedakika zeda wahu. Doku zoni ze nongo za kaujiriba anda. Dakor. Walati wanruwa hule, cha wala wanruwa nuhuze, wakaribu, wambao wananya, wambao wanzani, wambao wanruwa dahozima, wanruwa hinyenzima, onu wanruwa kupiale jungujungula, landiswa Faransa vanu, liwasu likomori, wanru watilu harumumdi hanyonula, valema na wakala alfitna tu ashadu minal katle nilo. Amfikirikane hadisi yenu, wanruwa rambu wa hadisi yeye aya kama alfitna tu ashadu minal katle. Hawkana fitna lo pir ana mro rohitswa fatiki hawkana wo rohitswa tiutinzi mrumzima hitswa cha fitna ilolo uvuisa ta kaumu ya kamili yende zayo ha fitna donc ila tilovala ni la fitna la kanzali tilo liangamize e Fabiana Salasa na mzatahi ba wanzwa ba wao ti wanru wa ubidi wa urenda jema. Wao ti wanru wa ubidi wa kensi dawa na Abdul Karim. Wao ti wananya. Na wao ti wambia wakana Abdul Karim. Wode wanamshwa. Mwabada hasa ali. Mbaba mzima. Mzaze mzima.
Nejende, wangalizi watukufu wa hekumura kualite muishia ukandongo za jiri inuma hame ngomine wanuku wana ushinda wakevanu wa yambe haruma ilera wanusu muishia zenongoe heli za jiri ya voo haina mwenza ankili ngujuelewa ukavanu kabati mru ya ruanfu wekati de majununu ama mruja papala kosto ikao gena uwade wakijufumu wa manama la salasa dako wao kwana ujua hele wanama wabao kahari wao wasomo naso mga kutusalikiru hili wada yao wano wange wangalizi watukufu wa made namna razamba narti late wakati presidajia gala dako rti late wakati yao kaya dako ya bo wangalizi watukufu wa iku para aktualite karna ula late wakati nga rujuru swami bido rende haraka ili rimambia ni ezajiri tumambia ni kwa nani la jungu la kaupiwa ni wanu wanuhuze wa karibu wa dahodzima wanu wao wakansi hafuraha na urema magoma eze dogo za kaujiri hamada hili na mambiani ya ukana mimi masikitifu ya mwando ukana ze nunguzi lao jiri aningavu media ikawo direct paf hende film eze nungu abilisi unzu mwaza paske c'est normal. La demande moi que on a fait na tabilisi hapa roja. On romba disha hapa. Wanjia. Ah. Shadu waka de media ya kaum jini. Wafikiria ukana balangu wa jua film ya madheli ndio shaze vokali on radio ko rungwa bana. Ah, rudi waza kala cha diwazi. Ah. Waparo na aibu. Waele madzi wasijihindini ani wowo banu e personality yangu mwana makamla siungi ontiti. Ano mji wangu atika yongio ani ngiontiti ane sharafa sha mji wangu au kala malgre ambao mimi mzuani chamiti za lwa mde ya babao ni sahala hangu lilidziwa li, li, zibaki zao zinotewa mde ya babao ah ibaki yangu yo waziwa baki ya mde narelewa nao donc mimi mwana mumde kama hansa kapo acha reka wajibi wao reka kwa tujibi wao ni bwana bumde kuna ura bese kuna unyami sina porojo ya biza mde au kanga mjo kama tide wa mwando wala bitide wa mwiso ndona mbaba mzwani nzadze ngazija au mzadze mngazija mbaba au mbaba mngazija mzadze mzwani ungasi wanji mde chasi wa mde ngono watsona atanga bonzwani hula mala home ngono atiyo na kazana mekana ngono atawatsona lien lien ya mde no aba hawarde honro mde kujoba mimi kujoba mimi mwana mama dasa na mfoya mimi upora mbutari mama dasa na mfoya ikame mzwani mzwani shami upora mbutari mama dasa na mfoya narenele mwana mala salasa doku ya mwizo na yakanzara mbea mwinde mwana tika nao uka wano pata wala wala waka upata doku waka ufikiri kama langu wa filmeo wapwe mama la salasa sheo wapwe la salasa sheo cha wajaduwa za adi wadiwa za ula ufahari wa homji ka wapwe mji sheo wapwe sharafa cha homji sheo haukanale fitna latilo la manipulo wa zataharu wazazatu wajiunda wanjari arma pieji. Nyanrongo watuwa hii wazi verifiye. Wabu hawanredwa filmu wazazatu wala. Wawapataibu arma dunia kamili. Wafikiri kabalangu wapuwa ula salasa sheo. Cha wapuwa mjisheo. Wapuwa sharafa cha mjisheo. Awkano wenji wa hao, wati onruwa rohao. Shua rohao, luaparo na haibu. Awkano onruwa, imde mrende. Imano mbamde mfanya ali mnena mabaya mfanya tena jana mlaba kalasi kamlasi ili mbamde tena alafu yode masikitifu minakanayo wakala mimi tujujua ni pula shetua nife kama stop che sharafasha mji wangu no tunamba sharafashi rarilwa nuwe nyisho wakana mbangwa pomru sheo shawa puo mji sheo naboko mji upuwa sheo, mide kina harmo mji, wede kina harmo mji, wawo wakambabala wapocha, wede kina harmo mji. Wajiremelea o. Wajiremelea o. Wawo wapuwa, wafethe hiwa, wawusisi mtini, asimabula salasa na mamae. Ikawa wawo anada mwadudo ufale o, rendera ziwa mtimini. Umjuke ya. Umjuka kiavo. Nukuwa nukuwa jafikiri sharafa shaho mji. Yale mingoni mwema sikitifu hakika Mungu. Na kautabia. Na yume ngoni mwesha tronga wangu watu riposte. Yone mana ratu riposte. Yone mana ratu replike. Tika ufikiri ishara fashamji watu. Na wala madhoma.
au kana wandu waoneza nunguzila ibanu mdega mjana mavamana ibanu mdega jahana wanu ibanu mdega jahana wazee ibanu mdega mwabuleza nunguzila zijireje ripuli hani hasheo hashe haringa wandu wa konsiyatu wana hao watilole wandu wa mde na mje aretireo na mje na mde umji wa amani umji wa demokrasi umji wa nyanzo wa wandu wenji na mje shala fitna fitna ya bo fitna ilo ili rejeze shila kafa shaho mji ukawala wangu wakaupiha janaha hawa na faida watiti wana faida watiti wakaulange jau ulange jau ulange jau mtuta hani mwane jausha zitwabia za jirizila ranzido mlawa waka mlasi hata za leo kabati longo eka ti wanandongo watiti wa usuli wa edawa hatuna mmadisha wa uwenji warumia uizo wange mde ukufana nizo twabia zila shari mwambia ni kafitna ilole demno rahana urahisa rahana urahisa obonge osukwa leo ya kufitna iloga ldo donja mahala ontipia linja mbe jeli kama udo ldo donja ikoni linje mkazi linje moroni le fitna litilwa na ndawa wanro mbadishe wanro mbadishe wa watale fitna lilo ili wakihandi harima longo na karama Maraba menji mwana mala salasa wakati Yesu sairuku. Bon, ya bo yabo juo angalizi bana na usiku. Angalizi watukufu wae kwa marafiki. Yabo na chende. Hamade namna. Enge chenda udazi, ezichenda au udazi. Mwana mala salasa mchungu changana zichende na zichende. Ezichenda au ngalora tie vocal. Za wangu ikao wangu wangu mwa karibu nasi. Sawa. Matu wa daudzi manasi. Mwishie makalima ya peo ya ruhau ya. Mwishie ya rasizmu ilo haruma ibambu ya wangu wa kumora. Mwishie ze eni zilo haruma ze ruhu za wanada. Munguka ataka kito hawafanya rumu hindi. Ewa nutirende. Ewa nulasalasa arende. Ewa nubabahe arende. Ewa nubadata arende. Na mwishie ze eni zilo haruma wangu wa. Ihatwari. Sekwandu wawono uja utrompe, wajirendika wandu wema, usuni mwanda. Jirendika wandu wakhele. Shabala zero hungizo kutsu. Yankli, wawono uja watembe wukwana huyona. Yungu kairi, rimjeri mtolo ni bambu. Yungu zambakari, arumezi ungo za manda munga wawono, somrika wawono. Rijeri filtre bambu, lasi nizo zinji. شغل دو فلتر من بارت با اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله وان قال لي سوا توكو فويكم راكواليتي هابانو غامجو شيا لا وا لا وا بيسي غابو وانا بيبليكاسيو زفانجا جانا يا وكيا وكولي دا اسونيري يفزيلوا ندو وقتي هو واجي وانجيو متنزاني سي سينغارامباو وانو وانجيو متنزاني رانزي هاله هاله مزيجي كاو غاسيميزو haushahidi mwinji ikao ngasi mizo. Esha tonga ye ultimatomu ya bewa hindri, ya weye dojo jazelezo o wakati ujao, shau sukwa leo atache vose ntuyere. Mjemu identifiye o wanrikao waka ufuriza. Almuradi ya wana riparele shahada, ashahada ala ilaha illa Allah wa ashahadu anna Muhammad al-Rasulullah. Inga msiuhu. Nkuri lahu ayawukana ata jokiri ni rohe zekode jokiri nrohe mtito shanga jokiri nrohe nrohe arme laifu wakaya rilahu wakakabu kleyeri joka ufuriziwa itabaziwa ya homa banawala umangeri jeri wa meukaya almuradiwa banawala seni sarjono ubura tujwari pate bakor singa tiyao ili rengo kumora temwa mwishie makalima roho yao mwishie eba mrede zizo mzadzahe na mbabahe mwana shwa he mrukaje manama la salasa besenga mjo tahasamaha ye publiki ikawa ngwarlinda o ikawa bano simibure gasina zilera komijeri roho ya aruma gere chanso bismillah wangalizi watu kufuwa ya kumura aktualite ata shepo sentuir muidentifiye ena mruikao mujua ele jihilo mujujua ya identifiye alimuradi zamba ukaya gizo zinji shaleo mwanama la salasa haula wakati onzo ya rohe inaunduri ya bo ngarjo ekurte mbabize hadisi sha umwe mwishie makalima mwishie ze sui brazilio eba mrede zizo mbabahe na mtatahe mrukache
yedi mlo ya avu mlo de shamru de zombaba akona mzaza ujokache e wondo de kai ake hai yeshi balaza laza laza bala zikwangu kentori wala kausele suala hato wa expression ewa ya hema FTN ewa FTN ewa nartie ma FTN marhaba gesa ila ujota la zuzi juma izo juma izo zambo wawu ah na bismillah wangalisio maranti nangali kabano gamba bahano bahano ni ashadu lareno shele explosio illa Allah bari ngabu filiz joka uule jeziu arme laifu ashadu rasulullah bala ay bala ka sina tibali okay c'est parti la tibali bizoba okay ah damu mbi yetu za ya damu mbi la salasa inu damu mbi ya zaloni damu mbi damu mbi Muhammad Hassani wa mfuhaya na Hadija Harus ari kwa tuishi ya nga wamba kwa tuishi ya ndo kama tuishi yao unatampa bia ok mikro ya kufata kato mikro mzo jema mangalizi watu kufu Kamtushia na mwambie kanga mwishia ngatsanganya uzo mwiza alafu bari c'est bon haina mbika onge yabu kurambwele chilo namridentifie mru muidentifie mru namrambwa mru akamtsunga mwe sai la mru acha mikeni maelezo zaidi ya huwa na damu wanu na rejende kamshia baishia kamtushia rambwe mru la ilaha illallah ça parle de la salasa liza Isungio Keti njema? Ila keti njema, shayo rumbuwa unge njanga. Sebo hao? Yerifanya? Rizi ebeso keti njema hao? La sebo, ok. Se passe toujours à l'endroit de l'ambiance. Alors, on vient pour jouer.
Sivano,
Abon? Ah bon? Ah bon? Ah bon? Ah bon? Ah bon? Ya fere kamwa vents. Ara abantonto yabo
wandwa ferina siwansi pia naomba wema asinga siya rumai zuma vanu kura roho chumani derengo watoto wa waha wajeda wumweba viva komba keti nyako marhaba kumingu wangu vahe kabudu asarengeta tontonto wa hudo kasi siveo tumaya Zaibuza hawazi roha mwanze harumandrongo ikawo kawo chakana bezwe ya mabaya na madhara ngimana tonto wana moto la mhumu mrambuwa wala timrundasi katika bila ya kiatu ardida mumbi yoto za damu mbiye wenge ufikiriro bewo msaho mrudu jadu fanya kalkwili na nazi sabu wanzo adoze mwanazu kiwahe ya fiemakin na ebuko Abdul Karim wato jojoka ambizi wato ema hareba vya alonio chabu wakaanza ikari wamfanyao wabaye wanre mati sawa wardi tena patusubitu ufanya mati nzuani bototu wenge na mtubwe matumru angalia Chao mwitonga mjoishi ya surprise mwambaba bahana tunombiza ata 5 wende onde wazae watume wajewa waji wajiloze hizo ndizo mjoha mbilo haba abo ntoto mwajo ambati mwambia pekade masi wawo kama mlinda wanga mjo ulamu mwambia Hasidin ida sada. Jumlije rekurte mbaviyavo mana mzengo wa zaroi. Watukufu wahe kumura aktualite. Watukwa jashida wa redantifiye mdo. Lunga ashe wa redantifiye Arafat Ali Yusuf. Ewa. Wangalizi watukufu wahe kumura aktualite. Hamadi na mna mwakawzi lunga. Osukwale wa ritsa wa richiri juzo wa kumori. Eza jirimde hindi. Ye wanru wa kaudi ngoni mwe za kaujiri hindi. Wanru wa ele wa emakswada hindi. Wandu wa ele waka inu makiswada ya ndola, shandu ola ikawu ita intulu wa fitina, wandu waka ulitele fitina, wenji waka unula Faransani, waka utote ya mwishi ya mingoni ma makalma, ya hemwaninyasi Arafat Ali Yusufu ikawo, wanu mingoni mo wandu ikawo, wo wanilie daula ya haki, wandu ikawo, wo jirenda kawo du masuja, wa wanaweze haki zidhulumishu wao ema raia wa Komori zima wa ya wonga mwishi yao kaya azali na lawe azali mwizi azali jau wangamizo na vala kinyume bapale bapale haulawa kinyume wangu ama dawanu wajao leo bapale haulawa wandu na wajuhe wasopale sha wanu wanzuani na walawe wanzuani ya wonga mwishio wanadamu wanu ikao wajao wanu wajibali ya narange Range ikao kamrundu waelewa ngabo roho mbi roho mbovu dezilio omoroni hao za barende hizo udu wajoja waeleze hizo ikao wajoka waeleze wakaturijao au kaya wandu wadunga osikuwa jana wafanisha publikasyon ya ukaya eka rijuza ezi ndongo ikao dezajiri siwa ne mwane nyasi Arafat Ali Yusuf ikao ye mwane nyasi karjahara ya ye mwane nyasi shambuchu wakana mwana nyabi mbuchu wakana mwana nya mwenza roho mbi Almuradi ze nongo zinu zitula ushahidi ya uka zitona ushahidi kazambishi ha. Shauli huka ya tsauwe ya njie harma mahadisi haonesa uka yangu toreyo na yangu la sodefi ya uka angu jonjilie ze media waje wajuze oma bana wala wanru hindi. Wadu wakati ikao rifanya riposta rimjibu harime publikasyon hae shau wakatinda uo hasinishu uka haelewa dwe kwao ni kapablu. Ya wangalizi watokofu gamjo mea ni mtahemi samaha. Ni mtaya ni samaha, ni mreti ni harmwe laifu Eke mwanyati la salasa ngoendeleo Mimi ngamroho haukaya eze hazi kangwaida simashomera rehunu mbahazi Simashomera rehunu mbahazi Obo ngega rendao mbahazini Nambi kali ya radhi
ngamjopara au mjopara samani mjopara ili kama za ubaya ribai tejama pia na mnirenge eze samaza anyo kaya mnirenge ya mana mustadha nsiu musalamu alaikum alaikum salamu bon angalizi watu kufuwa iku moraktualite bon arjamla hani sha amadehe ni mjuwao ya ukana mipangu amada inu tujuru fundi ansiumu ya ujwa ukabanu hari nisui hari nasui ukana ngabweza dunia arzambao Shanga kweza dini, ika unge bidio rduwe shelezi zana, eza mguna mtume, reshelezi zane, eza bidira ambe, haukana eza muhimu wa komori, sulu ukanani wanruwa maane. Shadu ukana rimwene seni ukweli wa heze nungo. Rimwene seni ye shida shilo harumaze roho za wanadamu. Rimwene seni upeu lo harumabavu ya wanu ambao wa karibu nasi. Shama kalima madziro hamada wanu. Na mwa nrogwa joja himewa, siwa kumori da mzima, siwa kumori dini nzima, sha mimi mzuwani. Yabanu mimi mzuwani tirende, mimi mzuwani tifanya, ya mzuwani harende, ya mzuwani wei mru hindri, yabanu wei, ani, nga mwona umakali mahamanda hao, shangu mjuishi wa nruwa hao, mauduende republiki, bapa leha ula wahafuni azali. Sha lasa lasa wa mzuwani, isho tihindru. Ani, kama tiata logiki harumu ya disi inu, wa nruwa wanzo ikengwari nikau leson vanu, leson de morali. Leson tijihindrini, ani njaka ulinda, ukana mruja Arafati Ali Yusuf, ikawo emahami njina yenshi la mina he, ani undo mwiso, ya tuka ucha, ani eti mrende, ekati urende nongo nambie ni utaiswa maha, ekati uhibia nongo nambie, ekati upwashe uvahanu nambie, ekati uomba wa hindu nambie. Na zinu isamba. Mananya si answimu wa salamu alaikum, ya voga runika mrongozi, ili... Ha. Unanue juma hizo ikao ndo jua ustaz fali atafadhwa Assalamu alaykum Naam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ani hakika bo wa Komori yani roho yangu subhanallah kam gerindindao kabisa hata si kurubia ulila Mwenyezi Mungu ni shahidi kwani kaunu ndio kaleo ngasi 2023 inde daraja ra waswili uharuma wangu walo haruma taifa zima haruma wangu walo haruma jahazi nzima hadini na mila na culture na lugha na zenongo zontipi za litsanganya na raisi mzima na ngono zenongo zontipi ani maskitif kabisa na banu ikasi baislamu wa Komori kwezi inudi ni amalezi No. Ya tu kadaraja Tume no. sallallahu alayhi wa sallama Harambi ya waharuma hadithi Lawkaya Yani buihtu li utammima Makarima al-akhlaq Au saliha al-akhlaq Haruma riwaya Kahabanyi thiwa habewa no. Nyezimgu ya jia timizi Tabia njema Ya timizi tabia njema Ika unge shungu ya jia timizi Ya wizu zandisiwa Yudimune mana jia timizi Zandisiwa ni mitu miwananya Zandisi wa nuwandu wa tukufu, zandisi wa nuwandu wa angli, na upezo wa matu na hikma. Dunku ya jia zitimizi zetu wabia hizo. No. Zetu wabia hizo ya jia zitimizi. Na vanu zetu wabia zini buwa Komori, zinde zetu wabia zakana uwandu wa ujahilia. Uwandu wa ujahali, nuwandu wa dunga yabo, wakana ujadarifu, na utakadarifu ya ukabanu, ya kuraishi wa uwandu wa tukufu, shawa nuwandu wa jini watu wa tukufu, ngono yema Etiopi, wa uwa Twana, shawa tukufu nda uwa nduwa luna ya irki njema. Izo tobia za kijahilia, izo tobia za kijahilia ika uwa, amjumnikani buwa Komori, muone ukabanga mwanadamu hata leo atupula za msungo. Yani walona ujahilia uwa uharima ezitwa za hawa. Ikaunga nzobe semi vaya na masembea wanduwa doa tiyo harumwe zitawe watuwa zitobia za kijinga ni zitobia za kiukufru ni zitobia wanduwa uzaho wanduwa atende hamada wao na mangalie wakati kao nasina sahaba mtukufu umarabu uwasili mnyumeni wakati mtume haja nedini ya kaujatoe zitobia ambine ni mala maafune na zenongo izoka mtukufu mimna daraja mikatha bami mgazi jaba mimkatha shaula mbungufu bae mzuani bakatha basi Abu Dharri no. yuhi yukisa ikawo nijuliane kabisa no. Abu Dharri bae usikuyo haka uhadithi daena mru mtuana yani mrika waka mtuana yani mwetiopi haka mudu basi hendo rongo wawla mru mudu vahe Abu Dharri nguono kaya mabalangu mkuposheo kale mru mudu ya dorongo wa armane trengwe laho warabu
nasiha mwabiyo kaya yabna al-ajamia hewe hewe mwana wa wano utsimarabu yani al-ajami luanduika huku atsiwarabu no. Haya harumariwa yamba kaya hamba ukaya yabna sauda unayabu mwana mulu ulabu zari mwambiyo mwambiyo harumariwa angaboka ula bilali mwambiyo mwambiyo bilalika unayabu mwana mulu no. Daza gawena kalima mwana mulu ewe mwana kalima wewe mwambu urende mwambu nubu imbi bumana mudu yani kuna sahaba wakanti haruma mahadithi mwahadithio shaham hamwambia zana ngozila basi zana ngozila ziwasuli mtume sallallahu alayhi wa sallama hampara hende hamwambia ebanu zana ngo katha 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 ha basi wakati mtume ambiwa ya hakikisha katha zana ngozila buzari azamba mtume hahausiu hatasuru hawa harende harush hama inna kamruun fika jahiliya ikaulu hiyo ya mtume ibakisha bendera ibakisha alama hata leo tayo ngarambao muhamada wanu wabao makalima ya peu hamada yao yoka weimdu weimdu mbi weimchuani weimdu wapeu weikatha basingari wambi yao wanu wao hamada ekeli mtume yambi ya sahaba mtukufu oi ne sahaba oi zenongo izo hakauza haujinda ya kanuo uharuma ukaya uarabu wakaharuma ubepare na kathana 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 katha shausi la munga sinakezi msiekle no. Nyinyi wanu mlona uchinda unu hata mtuwa utuowa uondo mandu wa usilamu abu zari hatubia kataparoza batena zona ukomo hakana mjaazi wa ae basi haina nguo ya kauza hatoka humvaza rangu siku hata na leo zirende hamsomu harimae yoti njema, yoti dini, yoti upozoma, yoti ampili kumrudola pisa mru bao, weyu mrabu wa mru fulani, weyapu hada hubi, weyija, weyikatha mwanadamu ye ujishewa hezitendwa, ye ujishewa hemaarifa, ye ujishewa upozoma tu shaye kado angali wa bae mudu, bae mkudu, bae mkiti, bae mhuu, bae mtala, bae mnene iso tobia za kishenzi, iso tobia za wandu ikawa wajinga iso tobia za wandu ikawa kwa jaroa, ani kwa japuwa za nchungo, wawandu walona nchungo, hata haba sayinu, wandu wamada wao yani ngeri sawo leo nsi nzima wanrodo virawe ambao kayo la mzuwani wala katha wala lisili hiyo tobia hindi uo wanadamu hindi wanadamu hamada wao wanadamu ikaungu wa mungu wa somu uo somu yu hindi mindi uo wa somu hindi wanu wa mungu wa somu halafuwa wana hara cha hamada hiyo yu ndungu ikao yani haina mdu menza akli haina mri atimia za tobia lazima zimtabishi lazima zimshoke basi ngoono mtumambo ka wewe wabu zari inna kamruu nfika jahilia wewe wabu zari hakika raha kujapuwa utsungo hakika ngawe ani zi athari za ujinga zi athari za ujahilia njizu harume ya kili yao njizu ataba sayu ay ango wala pizo mruwa na mzaza ae au nambaba ae ikunda huna da hu ikutumla piza baya kaja swali au kaja hala piza mungu au hala piza mtume au haufanyi lanai au hafanja shango tumla piza bari ya mudu weo mkudu yeo udua mkudu waha hongo na faidede iho ukudwa haho ya mwenge unasauka ya wewe nga wena daraja zabari hindi ewe kawe mgazija ya mwenge unasauka ya mtukufra na mzwani ikutuna kwa ujinga inga mwanu wa nzakili hana warana wa mzwani inga mwanu wa tumira hana wa mzwani inga mwanu wa milikia utajiri wakomari yutu wa mzwani ihenyi wangazija nika nyarugweri au si wangazija singa sana rungweri ikati ujinga na ujufumua na hanga mizamali na tobi yambi na wana msajaja isu sile zanugwa sinu wangazija ewe uka leo we mtuwani we ikatha we ikatha izi nitu wabia hindi eunu binadamu hindi eunu uchinganda uwi unu zinangozinu na pukera zanda uka nabaraka zinangozinu zikazake fudingoa ikwezi na zinitu wabia njema zinitu wabia za kislamu mwanadamu ye kado na pizu wabaye mudu au ye mkudu au ye mtuwani au ye mwali au ye mgazija shaya ye ujishe wa hezi tona zahari amenge yodi wana kanzani wanesuka hakika nga mishoke kabisa nga minausi unononro kia suka ya wanuhamada wanu enge wapiu hatucho subuti ndo nirengenze nyama zao ndo hula au kawa wanurika au afubi ya ujinga wa arumaza niyo zao wanuti wanurika au abidi wa enshu arumaza mazinu rilona 2023 wanuhamada wawu wado subuti waba makalima ya tuabiyambi makalima maziro makalima ukainu damumbi inu katha ewe damu ya wendi umru wabawu zanongo izo mfano yewe wewe ndio na daraja hili mea hangu o plus chele Oscar damu yangu o plus subhanallah yani tikazana doka uwe ngena damu hili e damu ya hili ezi tonda za haya afanya watu zifanya masala ni mda hili e ndongo hili ye hakuwa tukwa andu armada ye mtukufu hili adaraja hili yani zono nguiza kijinga
izonongo za kijinga za kabla ya Uislamu. Uislamu uja Mtume sallallahu alaihi wasallam harwe hajjatul wadaa hada zanongo za uchahilia pia esati zikaza karo zanongo za uchahilia pia tizikaza karo nukera za doka na baraka zanongo za kichahilia ukama nadami ya doshu shewa ngutuwe ngwabure nange na mbeha nangu besa uho nangu shiru urubangu hati nangu shiru hafa yambaza aktivite nangu shiru hafa hili ya wan hii tobi hindi yewo shoshe hindi nabunga mwanru wafanyo zina kamchua henga nga mwanru wanozinyo kamchua henga nga mwanru wafanyo malabofu kamchua henga kinyume nga mjiwa uniwo nga mhabiswe ganyinao nga mhimi nga mwahimili yao shahini mrembe besa uha kumori nguchono razihiru hafanyo anrogo za tulagimu ngono harasotan ngono tungo za tori ya dukaile wei mzwani wei mwari wei mgazija wei maore wiki isn't tobi hindi kusti upiasi wa kumori habenge usilamu watu kutuba nungo amada hizo kutuba nungo amada hizo wanadamu walona anafikira wa amada wa tituwa mtutuwa amada zinu wizo bai no desha zinde za kasibabu na beza nungo zinu shahaina wanadamu ulona anafikira amada wa nwatutu wabungufu wa mala mafu wanafikira watu unenereza watu uresa wewe shau mafiti na batani na msajaja na uchovu zana kuzina zikaza kifuningoi zana kuzina zikaza kifuningoi baba nukarina uchu kato milventura rinduwa karma wanarongo waka upariani ha rangu wakati wa mtume kabla mtumeja ya jaza alo ata jaza alo ata nuka utume halafona rangu hamada wawo mtume wa ya haja jami hawakaza kifu hawakaza karu hawasi ino usilamu wako wanarongo hamadizo halafu wa kewangu wadocha we ambamba zana rangu hamadizo zana kuzina zikaza kifuningoi kwezi ba yoti haki yoti rungu njema yoti wabiyandi yao malamafu yoti dini yoti ustarabu yoti antli yoti marifa yoti hikma zana kuzo zonti pia kaziti yao angi ya ucha yu umusajaja na tuabiyambi na ujinga ngono na mafu na umafu hikma na antri na upezo wa natu angi mjota samaha haukati hausi ukabisa tuabiyambi ya manda hizo silo toka ya zikamba la salasa haa tindizu dokaya ya nimbe makali mahamanda ya lopari aniha regeka zambu ala salasa au zambu amru fulani au zambu anobi au kada izo zonti pezo tuabiyambi ya umala mafu wanu wanuna shindani harumanungu njema wanu wapartaje fikira wanu wanu kaza ikale umru hana ni mrunai na mabe kawunda ninai unusunsa samaha kaza kamadeza shahu kale u mru waki na rongo rohoni zarankuini na tobiambi na makalima na ziro ya tobiambi yuka uimana wa damumbi ya zonani damumbi ya iso tobiambi iso tobiambi ya umakalima hindi ya umanada muisilamu ya uambaji nungu hamada izu naam izonde zikhabara na tukandanzi wane sebabi kuharima ya intervansuwe hangu nga mjota samaha wa komore kati ndi haju haku haukayaza nungu hakika zikan ziru yondema na raka urumia ipo ila rioneseze nungu ziru ili haina mruchu ishia nungu hamada ziru ya hisi mkakuni za nungu ziru ya kaze kifu ya tisubuti haikamu nge na fikira hamada ziru ya zikaze kifu ya zizio siwa na wazima siwa nungu wazima siwa komori damu nzima mwishio le jimbo la taifa la bakawa siwa komoro damu nzima siwa nguwa damu nzima awakawa chida mumbi na damu hindi kwa siwa damu nzima siwa nguwa zima chidi ni nzima chito bia nzima sikuri chule nzima ya munga tafautisha na uzabarindi wanda ukana baraka arge samahani kwezi kati mbono wakati pia nziyabo salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum salamu wa rahmatullahi maraba menjifu nasuimu ila nasuha yaho ikawo urifanyi ayo urahibi shazimu yungyo muhimu wakana madiheli wa hamba rieshe lizizane kana ramba maisha lizizane ngojo nifaisha wandu ikawo wa amini mnyezi mungabo mnyezi mungu ujo utukuza nasi wazima insha Allah wangalizi watukufu wa hee komora aktualite nga mjori swamihi wakana madele ramambiani watide maksudi elatide maksudi silo kanari heze ustadhi usiu wakana karjoka fundi watu anjinongoza heze ustadhi usiu ya mtuamba si wajiga shamjezi gugu jori basubra madele ramambiani ya ukalani mimi ndongonjo henjeza juma hizo ustadhi hambavano ekuwa nruwanu nga mina ndongo na wafanyia nga mwata usoma ekati paro wa hibi ya bahinu nga mwata usoma ekati paro warena ndongo ito tindizo nga mwata usoma
Ikana ze nungo izo mini fanyao, damino wanama, dezi watabisha unga mwata usoma. Ikana wajojibi wanife, nga mwata usoma, babese lera usikurago jaji. Haina nungo nga mwata usoma. Manakika mtushida na rambua, eunupe wala ndahu, wenda ndahu. Eba ni damumbi ya hangu luni yondai. Damumbi luni yondai. Mwamada Hassani ya wadi jarusi. Akasabwa mi damumbi na zaloni damumbi. Zahe hangu yongwa O+. Damu hangu O+. Nchujwa kayo dembi. Nchujwa kayo denjema. Zahe hangu yo O+. Sha ntwelewa. Adi ntwelewa. Mradujo kana makali mama ziru hama ndao. Wondo vya jojibwa dezizo mzaya. Nga mjokana wa mahala wa nguna wa rehemu ya walaze wa jema bo mtengweni. Umahala wa huza ya walala. Ujojibiwa hundre mru hamadami ya hudezi zo huzaya. Ujojibiwa. Su pretext ya ukanaze rongo hari uzamba amprive. Ewa vanusila murisi uruhusu mradode zilu amprive. Sha publiki de ani privei halalishiwa. Wambie mwananyo ukae damumbi ya zalwani damumbi. Ani mintuwe na manrojina, mimzuwani, ya bugu jande. Njaladhimu, gejaladhimu, miti mdualadhimu nifanyemu anama njema. Yeti problem. Emi damumbi na zalwani damumbi. Eba unwanzaya wa hurede. Nkunga monawu wa komori wa upeulo, antrunu, si wa komori wa si, upeulonu, onchujwa wanungo rizalia unongo hindi. Chako joshakaru wa wanru alao vanu wa rigideo, daula haki, daula njema, tijindi ni, bapale haulawa. Evanu bapale ula mgazi jao, ula mumwani, ula mzuwani. Zabarindi mdaili yao mzuwani ya ula, buko wanu mzuwani ilo kafari. Mzuwani saan kafari, doku bapale nga mdaili yao zabari. Buko la kafari la ulawa, ya wanru remakoti. Donku ntwelewa hata, franchement ntwelewa, je comprends rien. Nga mi perdu. Anye eni lo harumwa wangu. Nchou jwa la salasa warede hili. Nchou jwa mda zala salasa. Nchou jwa mwada sana warede nungu hili. Nchou jwa abdulkari warede nungu hili. Franchement, je ne sais pas. Je profite cette occasion. Niveche marahaba. Zuki wangu. Nungu ni mwema zuki wangu. Kuparwa sendu. Ikao haunesa unanya wangu nae nimbeshe maraba menji heji tihadia ifanya ukana harambua ukana isharitua dukana derafanya ima shuhuli ya zuki watu Abdul Karim baike wanru wanu watria barriere wama mpaka wakaza vahanu sharishidi rifanya lesensiel na dukana ritreshe fuko ritreshe nika zanungo izuzi jiri heji tihadia zuki wangu sendu kao kachalala kajasiuha nushine rifanye zenongo hizo. Donku haonesa unanya. Ukana wamengo ni mwanrikao mimi hojuha na waparisa udahoni. Donku haneshi mahami nji udahoni. Donku haonesa unanya uwa. Donku lazima mdu ya rendu azema shukuri ya zema hizo. Nuanrikao wadzate. Nuwababa. Ikao warenga zenongo zinu. Nemafundi watu. Ikao wao nuka zenongo zikaurisa. Wazirenge amen. Washindi warenge zedhomena zahao. Wataze nungu zishindi zifanyishiha. Ndo kwa mprofite ukazio yinu ni waweshe marahaba wenji. Wakana njahunda ukazio na zifanya haula wakati. Ndo kwa mprofite ni weshe marahaba wanruunti ruwaza zangu. Ikao wakubalie amani. Baba hangu ikao watendea ze nungu zila nuzifanyishihe ni mafundi. Ikao warenge ze nungu zila wanruunti pia ni fami. Atarishinderi wa Sulivanu na umbeshani marahaba angalizi wa tukufu wa ekumura aktualite. Remambia ni ya ukananga si wadzima. Doku njaka na wajibu tuturu kanani jeni mweleze ni. Baike nga wanruka kwa tuelewe hadisi. Haukazi nwa fere de famii za mji. Si kompleti madiferane nizo rambao. Sha komu wanruma disha ihoa waprofite suje. Garjaka na bidi tuturu kanani jereleze. Ili revide dosye. Rijwa ubaki harumaze haki za hawa jazatu. Ika wadhulumu lwa ni mbadisha yehwa. Paka harejezaze haki hizo. Ya wata mpaka ndavo. Ngari mbesha ni marahaba. Ngari jo msalimuni msamihi kamla sibaha. Ta rambiwa tawa. Parwane zidoba na zidwa jina. Yavo
Maraba menji weekend jema, masihu mema, jio jema, funksiono mahala ikawdu mji unrao, hata mpaka davo, MKD ndo, narufumboka MKD. Madisha ehwa, bawode haraya, uliva, zemali, zaho wadzadze, ikawo hawadhulumu harumaheji ne umra. Ya wata mpaka wanga tamna jimbabo mdoishia, na jimbo na... Natamani wani habibna. Jimbo.
Ah, arabu da tuze nguo. Ni hawazo mazamoni. Amina. Aya wo. Maraba. Amina, Legende.